Wapenzi, mambo vipi? Karibu sana sana hapa. It is Halo Style, channel ya kupendwa, tunaweka kila siku Mishono mipya mizuri inayotamba mjini. Tafadhali subscribe, ndo mpango mzima. Subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe, ili kuwa nasi kila siku tunaposhare video hizi nzuri na pendwa za Mishono. Ni mizuri sana sana ya vitambaa, Mishono ya vitenge, design kadha wa kadha. Ya Mishono ya kaftan, boubou, guberi, bwanga, sketi na blouse, magauni ya tights, magauni ya harusi na kadhalika. Hivyo karibu sana sana. Na video ya leo, mpenzi mtazamaji, tumewaletea Mishono mizuri classic ya guberi. Guberi nzuri zinazo trend. Kila siku tunashare hapa design mbalimbali za vitambaa, vitenge, Mishono classic ya guberi, kaftan, boubou, magauni ya vitambaa simple ya solo, magauni mazuri kabisa na vitambaa vya lesi, magauni ya tight, magauni ya harusi, sketi na blouse, bwanga, palazzo na kadhalika. Hivyo kusubscribe ndo mpango mzima. Pia katika mitandao mengine ya kijamii kama vile Facebook tunapatikana kama Mishono mipya vitambaa. Huko pia tunashare design nzuri pendwa kabisa na classic za kuvutia zinazokwenda na wakati. Mishono mizuri tunaweka posti kila muda kila wakati. Vile vile TikTok ni @yahoo, it is halo 4. Huko pia tunashare Mishono kila siku, clips mbalimbali za video nzuri za Mishono, natumai utoboeka. Asante kwa kuangalia video hii. Tafadhali mpenzi mtazamaji, comment yako ni ya muhimu sana sana. Tafadhali tupia comment yako hapo, like hii video, share na wengine pia waweze kuona. Natumai umeenjoy, tukutane tena hapo baadaye. Bye bye.